Lionel Messi alisaidia Argentina kushinda World Cup kwa njia ya penalty. Na mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, sasa Argentina baada ya kushinda World Cup, pesa ambayo watakuwa wanaipokea, kama vile unaona hapo kwa screen, Argentina watakuwa wanapata 5.1 billion Kenya shillings, ambayo ni kama US dollars 42 million. Na mtazamaji, wale ambao walishindwa katika penalty ambayo ni France, ambao walipoteza penalty mbili na kusababisha kushindwa na Argentina, watakuwa wanapata 30 billion US dollars, ambayo ni kama 3.67 billion Kenya shillings. Lakini pia namba tatu ambayo ilikuwa ni Croatia, watakuwa wanapata 3.3 million Kenya shillings, ambayo ni kama 27 million US dollars. Lakini pia Morocco, ambao walitoka namba 4, watakuwa wanapata 3 billion, ambayo ni kama 25 billion. Kwamba Lionel Messi ana miaka 36 na ameshinda karibia kila award ambayo imewahi shindaniwa hapa duniani, ameweza kushinda baada ya kushinda World Cup jana, na hivyo sasa